Hello? Hello? Yes? Mambo? Poa sana wa mobaite? Uko poa? Kabisa. Ah, kisio niko na mafone one. Gani hizo? Imagine. Hey. Najua, kuna kitu najua ujui. Nini hiyo? Najua tops. Sana, rafiki yangu sana. Unaona vile kanaringanga? Ehe. Kanaringanga sana, kutuonyesha vile. Ehe. Kamesoma. Tops amesoma? Amesoma wapi? Uko na uhakika? Aujui. Mimi niko na evidence. Ehe. Stops. Hako na certificate sijui ya form 4, sijui ya amefanya sijui degree, sijui amefanya nini. Hizo zote ni panganga. Kwani unajua aje? Imagine, any najua saa hii. Tops alifika tu class 2. Class 2? Class 2. Wewe umejua aje? Sio niko na mtihani yake? Unataka, hapana. Mtihani yake ya class 2. Tichali niambia huyo mwalimu wao nikamzaa saa hizi. Niambia huyo kijana kupitanga hapo alipotea shule juu alikulanga pesa ya pencil. This life no balance. Iko hapa. Unataka nikuonyeshe? Nionyeshe. First generation. Wewe ni hapo kuna kamera. Ni kamera na yogopa. Yaani unataka kuniambia eh hey, Tops ni wa class 2? Eh. Well, okay. Sawa, sawa. Yeah!